Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea basi kipindi wani ni msanii na mashabiki. Na hapa leo naona kabisa tutakuwa tumejionea tuko na Benny Paul hapa, msanii mkubwa kabisa wa R&B kwa Tanzania, ni msanii ambaye shaye kuchukua tuzo, lakini msanii ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kwa pembeni pale niko na shabiki wa Benny Paul. Tunaenda na swali letu ya hapa na pale. Benny Paul, naona kidogo umekimbia swali, lakini si hatutaki shida, unajua kwa sababu tunaona mtoto alifunguka pale. Aliongea moyoni. Kwanza kwa upande wako, ulijisikiaje mwanamke kuweza kuface na kuongelea hisia zake? Tangia day one ambapo nilikuwa kusema kwamba yani mimi mtu akina nini, mtu akionyesha upendo au sio, akionyesha upendo ni kitu cha kushukuru. Kitu cha kushukuru, ni jambo la kushukuru. Mwana story yake ikawa kubwa sana, kubwa yani kiasi kama uwezi kuipa. Mimi nikasema kwamba okay, cha mimi nitatengeneza muda nionane naye nimsikilize, ni kwanza nimshukuru, umeona, alafu pia labda tunaweza tukawa washikaji au tukawa karibu chochote kile, umeona. Kwa hiyo nikaonana naye tukaongea, nikamshukuru kaongea na yeye, akashukuru kwa mimi kutenga muda nini, tukaongea tu vitu vingi vingine binafsi, vingine vya kikazi. Kama kushare tu na watu kwamba tumeonana na tunawasiliana. Kuna test kwa watu ambao walijiuliza, kwa sababu ukimwangalia nani Bitoke, style yake ile ya uso, unajua mafuta yanang'ara, na wewe unajitia mafuta tu na dada akapasuka. Do you think labda ni kitu gani ambacho yeye Bitoke alikutana na wewe? Sema ukweli, mimi napata sio rahisi kujua. Ni kama mimi sio rahisi kujua. Labda sio mafuta kweli alimvutia. Kusema kweli sijui. Yaani kusema kwamba amenipendea 1 2 3 sio kujua. Kwa mimi nilivyozaliwa ninavyoishi ndio hivi hivi nilivyo. Sijaongeza kitu wala sipunguza kitu. Sijaweka nini, sio kama nimeelewa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio atakuwa anajua zaidi. Okay. Na kwa upande wako, maana hapo kuna umejibu lakini kama kiutaka hivi. Kwa mkao wa shikaji. Je, mko katika mahusiano au mmeweka? Tuko karibu yani, tuko karibu. Your baby oh. Watu wajue ndio tuko karibu, tuko close. Bwana wajue vitu alikuja hapa kaongea moyo. Wewe unaficha ficha, you know? Tuko karibu. Vingine watu watajua tu baadaye, wataona baadaye. Lakini wajue tu kwamba tuko karibu. Kila mtu aliongea anapojua. Kuna wengine walisema kwa hii kiki hivi na hivi. Lakini kwa upande wako, Amna kiki wala amna mipango yoyote kwamba eti tupange tufanye hivi ili tu trend. Amna kitu kama hicho. Kila kilichotokea kimetokea natural, 100% natural. Umeona? Mimi ninavyoamka kwangu nasema okay, leo naenda kwa nani Bitoke. Sijashauriana na mtu. Wala sijakaa kikao na mtu. Kusema kwamba sasa tunaweza tukifika tupige picha. Kila kitu kimetokea tayari, mambo kwa pamoja fresh. Kwani tukipiga picha kuna ubao? Hamna ubao. Unajua, kwa hiyo hivyo, hivi vitu kila kitu kimetokea nacho. Mpaka sasa hivi. Kumekuwa na shida moja, najua. Especially kwa utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Kile kitendo cha msichana kuweza kutamka, najua. Bitoke kweli tunamuitaga shujaa. Najua sio nchi. Ni shujaa. Kwa upande wako unaliongeaje, kwa sababu ilionekana kama najua msichana huyo ana yani anajirahisi. Kwa upande wako unaliongeaje? Mimi vile nasema. Kwangu mimi Bitoke ni shujaa. Ni mtu ambaye anatakiwa kuappreciate. Makofi kwake. Kuappreciate. Huwezi kuchukulia poa mtu amejitoa, anaonyesha upendo wake kwako, ukaona kama fresh, but mimi si Benny Paul bwana, na hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi namshukuru, ndio maana nimeona naye kuongea fresh. Tumie tuongea vingine vingine binafsi sana. Na kwa hiyo okay. Na album kitoka album out, unajua. Hakuna tahadhari kidogo hivi hapa. Of course, unajua tuko karibu, tunatoka karibu, yani tuko fresh, tunakaa pamoja, tunakula pamoja. Wow. Kwa mambo kidogo. Yaani vitu vidogo sana. Okay. Okay, bwana pero umefunguka. Kaka swali jingine. Malingo yuko nyumbani. Yaani nyumbani umetulia au mimi? Nimeenda kufanya nini yani? Nikiwa home, kwanza nafanya mazoezi. Kwa mazoezi ya viungo, nalala, nasikiza muziki, nasikiza vitabu, audiobooks ya vitabu, nasikiza vitabu, naandika muziki,
napitia nyimbo zangu ambazo ziko studio zenye marekebisho nini, kama naangalia YouTube videos, naangalia performance za YouTube, kama nina kazi kwenye kompyuta yangu nafanya, naenda kutuma emails au kufanya nini nafanya. Lakini katika upande sasa wa swala zima la hapo ulipo, unajua kwa sasa hivi ni iko wazi na hata mtazamaji utakuwa shahidi kwa Ben Poa, hata sehemu utapata kutokea ni mtu ambaye ni maarufu alionekana. Je, kwa upande wako wewe unaamini sehemu uliyopo sasa hivi ni sahihi katika swala zima la muziki? Sahihi kwa maana yani sehemu yeye umeshafika? Mimi sijafika. Okay. Katika hili level na itafuta mimi hata robo bana. Kwa hiyo yani bado nafanya kazi na jifunza na improve kila siku na boresha kazi yangu. Mimi najua yani kila ninapoenda kurekodi naona kwamba wimbo tunataka ulitoe, sijatoka. Kwa hiyo ndio ndio spirit. Okay. Beni, katika nyimbo zako zote ambazo umeshazifanya, ni nyimbo gani ambayo unaipenda sana wewe? Nyimbo yangu inayofuata ndio naipenda kuliko zote kusema kweli. Naomba nikuache. Kaka swali. Mama fry. Sababu ndo naopana ndo naipenda kuliko zote, na maana kwa kama nikaongea kuhusu bado, yani kila nyimbo na autoa ndo nitakayotoa. Yani naipenda hiyo. Okay. Na katika mziki wako hivi na natamani kama uwe standi gani duniani, yani duniani ya Afrika. Natamani mtaka nikuwa kama yule, mfano kama nikuwa kama yani kama Chris Brown, mfano nikuwa kama nani? Nafurahi sana. Sawa, kweli mimi sina mtu ambaye namwangalia sema ni kama yeye. Hauna role model? Role models now. Yaani ni sio role model, na role models. Na watu wengi sana wanaosikiliza muziki yao. Yaani naamini tu kwamba kama mimi nitakuwa mkubwa, msanii mkubwa dunia nzima, nitakuwa katika njia yangu tofauti. Inaweza isiwe kama Jay-Z. Inaweza isiwe kama Kendrick Lamar, au isiwe kama Chris Brown. Ikawa tu kama Ben Poa. Ikawa tofauti, unaona? Na mvuto wake na ukubwa wake, ikawa tu kitu cha tofauti. Kama uwezi kusema, bana nataka nitengeneze AC, nataka nivumbue AC nzuri kuliko fridge. Vitu vitu tofauti. Unahitaji fridge na AC unahitaji. Utamhitaji Chris Brown, Ben Poa atafika pale, utamhitaji Ben Poa na Chris Brown. Umeona? Ben Poa atakuwa na ukubwa wake na njia yake. Kwa hiyo ya, lakini nasikiza watu wengi wakeli Babyface, Two-Face, Lydia, watu wengi nasikiza Bongo hapa wenyewe wasikiza sana, nasikiza sana nyimbo za zamani Bongo. Nini hii vilivendo? Walijani, Msondo, yani Sikinde. Wow. Hizi ndo nyimbo zangu za Madio System, Utekale. Hiyo mbao unaweza ukaumwa. Kwa unaelewa kabisa fresh yani? Hizo ndo, yani hizo ndo ziko hapa. Sawa. Shabiki swala la mwisho. Naomba choko. Unajua wasanii wengi sana wa Bongo wamebezi sana katika muziki wa kama kolabo kolabo na Nigeria hivi. Umelifikiria hiyo swala kwa kolabo kolabo na Nigeria hivi? Sio mbaya. Yaani ni kitu kizuri na mwenyewe nimeshaanza kufanya. Kama na Mr. Easy. Yeah. Pia na wimbo na Chidima. Na kuna wasanii wengi tu wengine wanazia mambo wengi wafanye nao kazi. Mbona lakini pia kuna watu wengine US. Nani kukupongeza sababu hatua yako ni kubwa. Tunaongea katika swali hili la uzushi kidogo. Kwa upande wako nilikuwa napenda sana phone kwa kweli. Yeah, ndio kuna ukweli wote kuhusiana na ile nyimbo. Phone. Phone ile ina inspiration yake itokana na phone kweli. Oh, okay. Nitakana na phone kwa kwa kwenye mahusiano fulani mkaitika msimu kaita mgogoro. Alikuwa anapekua kidogo. Alipekua akiaenda mbali kana miaka kama miwili. Unajua sio hizi teknolojia bana. Inahifadhi tu vitu. Ni kweli. Tunaenda composition ya miaka miwili tena na washikaji. Kwa hiyo kidogo vita. Utata. Na kwa upande wako unahisi labda ni sahihi wapenzi kushikana simu kwa mtazamo wako? Hiyo kuna dunia mbili tofauti. Dunia ambayo mimi naishi. Bora bora usishike simu. Why? Kwa sababu ukitaka explanation, unataka maelezo sana nyingine. Kwa mfano mimi kwa nature ya kazi yangu mimi naweza kupigia simu hadi saa 8 saa 7 usiku.
shabiki tu mmoja amechanganyikiwa, anasikiza wimbo wako mpya, ameupenda na kupigia simu anakuambia tunasikiza wimbo wako hapa tu kwenye barbecue au kwenye nini. Sasa unafanyaje? Pole nimepigia saa hizi wewe. Ah, mimi nimwambia tu sababu mbona mkali sana, nimeshindwa kujizuia nini. Kwa hiyo vitu vyote vinahitaji maelezo kwa mkeo kama au kwa mpenzi wako. Mimi mwelezee kaza kapataje namba yako. Kwa kuna process ndefu sana kama au mtu anaenda message. Kwa hiyo bora mtu sishirike na sehemu nzuri. Lakini kwenye dunia kuna dunia nyingine huko ambayo hiyo dunia inaitwa tumwili mmoja. Hiyo dunia nyingine ambayo mimi sipo, hiyo dunia ya tumwili, ya tumwili mmoja. Simu ya mpenzi wako ni simu yako. Ya mke tena hapo. Yes, eh, simu ya mke wako ni simu yako. Simu yake ni yako. Kwa jamani. Kwa hiyo hizo ni dunia mbili tofauti. Dunia hii ambayo mimi nipo, mimi naona tusishike simu kwa sababu tunatengeneza story nyingi na drama nyingi. Benipoa, unapenda sana rangi gani ya nguo? Napenda brown, japokuwa sina vitu vingi vya brown, lakini naipenda brown ilivyo. Okay. Navaa sana black. Sana black. Na unapendeza. Lakini napenda brown. Okay. Kitu gani ambacho ukipendi kabisa? Kitu ambacho sikipendi, kwanza sipendi negativity. Mawazo mabaya. Unaelewa? Yaani mawazo mabaya ni au jamaa atakuwa ananichukia, au bwana jamaa atakuwa hivi, au jamaa atakuwa hivi. Yaani mawazo negative yote au kwamba sio kitu atakatalia hapa au sio mawazo mazuri. Umeona kitu kingine? Chuki pia sio nzuri. Sure. Kuishi tu maisha marahisi, tupendane basi. Okay. Stare yako ni nini? Stare yangu kwanza namba moja muziki. Nasikiza muziki sana. Okay. Yani navumbua muziki sana wa zamani mpya. Hiyo stare namba moja. Stare namba mbili kusafiri. Napenda sana kusafiri. Stare namba tatu kulala. Real? Kulala. Okay. Sasa kwa mfano kama mimi nafanyaga mazoezi, nataka kupiga da push up 200. Ukifanya mazoezi kama hivyo huko kilala. Fresh sana. Baada ya siku manane saa 6 saa 7. Kwanza kama mazoezi afu milala. Fresh kabisa. Naona unapata unasikia afya mwilini, akili akili yako inakuwa sawa. Wow, kama unafanya mazoezi, unafanya kwa nyumbani au gym? Nilikuwa nafanya gym, nimesimama mwezi wa kama mwezi wa 6 hivi. Nafanya sasa hivi home. Swali la mwisho la kawaida Beni, ambalo ni la mwisho. Unategemea yani unawaambia nini sasa mashabiki zako ambao wanakupenda na wanakubali? Mimi nachowaambia, nashukuru kwa support, nashukuru kwa upendo. Mimi sitoangusha. Hicho kauli yangu hiyo moja, sitoangusha. Nafanya kila kitu ili watu waridhike kwa muziki especially. Kwa muziki kishow. Kutana na show yangu, enjoy, kusikia muziki wangu, upate raha. Sasa hivi basi kinachofuata si kingine, ni yale maswali yetu ya afya. Tutamuuliza maswali machache tu ya afya. Benipo, najua uko tabibu, jina kama ninavyojielezea. Sisi hapa tunadili na mambo ya afya hata kidogo, unajua ule nini, ukae nini hivyo. Kwa upande wako labda, unafahamu athari za uvutaji sigara? Athari za uvutaji sigara najua sana sana kwenye mambo ya mapafu huko, matatizo kwenye mapafu. Sasa unawaambia nini wale ambao wanatumia sigara? Mimi nachowaambia ni kwamba kama ile kauli mbiu inavyosema kwenye sigara, uvutaji wa sigara kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Kama ndio stare yako na unaona una uwezo kujizuia, vuta kidogo basi. Kidogo. Yaani isiwe kama addiction. Unajua mtu mwingine atakikaa naye hapa dakika 5 10 naomba kutoka kuvuta. True. Mwandika 2 3 naomba kwenda kuvuta. Sio hivyo, sio katika extent hiyo. Kama unataka kabisa kuacha kabisa, fanya kitu kingine. Mimi na rafiki yangu mmoja alikuwa anataka kuacha sigara. Alikuwa anapenda kuchoraji. Kila akitaka kuvuta sigara anachukua kitu anachora. Anakaa anachora, anachora mji, anachora mji labda Geita. Anachora pale Geita, akifika hapa kivuko hichi hapa nini. Anachora mji na details zote, nyumba ya mwenyekiti wa sekta mtaa. Kwa anakaa pale 2 hours, 3 hours anachora. Ukaseke anakaa pale. Hivyo hivyo baadaye kitulia, nikaanza kuvuta, anachukua tena manila anachora. Paka akaacha sigara kabisa. Wow. Jamani, nimeipenda hiyo. Kaka kwa upande wako.
kwa upande wako unafahamu athari za uvutaji sigara? Kama hivyo, kama sasa hivi ndio nikaanza kuvuta sigara. Kama muda fulani unakuwa unashiwa nguvu, unakuwa na nguvu nzuri kutokana na mapafu ya shabiki. Mimi nakuwa nadhofika kama hiyo. Kwa hiyo utaje sigara ni sio nzuri. Na mpenzi mtazamaji, basi hayo ndio yalikuwa maswali ya afya siku ya leo. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutafuta kile kipengele cha maoni ama tunasema ushauri au maswali mbalimbali ambayo wewe shabiki basi umetumia kupitia mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi.